Ya. Kilicho kijiwe cha wazalamu, sio cha mzungu bwana. Wenyewe wanasemaga bamutu bakalokota wenyewe. Kunyavo, of course, olekwa. Mkongo wa Sinza. Mkongo wa Sinza. Bwana, habari za siku nyingi. Mungu anatia mikono yake babangu. Mi bwana na wake wanne. Wake wanne. Dini inaruhusu. Dini imenikalia hapa, dini imenikalia rohoni. Thank you. Very thank you. Hapa ni dini imenikalia kooni. Ijaza kwa rahema. Hili naitwa Subhana Taala. Subhana. Wale watoto wamenisumbua. Watoto wamesumbua. Vipi? Asante sana. Mbona umenishtukiza? Nimekuja ghafla bilikuka ushuzi. Ushuzi unakuja bila hodi. Ghafla tunashangaa nafukuza watoto, ondokeni jamani. Ondokeni au unamsikiliza mtu? Mimi namsikilizia mtu. Alafu watoto wanajamba jamba. Kumbe wewe kumbe mtu mzima mko kutoka. Na kwenye sehemu ya umati wa watu kwa unaotoa ushuzi unaita Yusufu. Yusufu. Ule una harufu hatari hatari, unaambiwa sio poa ule. Unapinya penya ule. Ule alijamba mosha maiti, nani maiti kafufuka. Bwana, niko na mambwende. Unakuonaga mtandaoni unatumia jina gani lile? Mambwende Kani. Mambwende Kani, hapo na lingine lile. Mambwende Bili Mandumba. Mambwende Bili Mandumba. Leo tumekuja kufanywa ndumba hapa. Ndumba laza, zimekuja kuja. Unajua kile si atuamini dini, tunaamini ushirikina. Hakika. Ushirikina ndio kila kitu. Tumekuwa sisi katika ushirikina barabara, tumekuwa tukiogeshwa katika nanini buyu, tukichezewa sehemu za faraga na wazazi wetu ili wapate riziki. Unajua mzazi akikuchezea faraga kuna hii filimbi, anakuja hivi afu anaenda kukurudishia change bwana wewe, au kuna muda anazigusa zile kengele akikosa hela anatoboa sufuria.